Oh, inakuaje? Kawaida. Kama kawa. Hizo. Namba hizo. Sheria. Vipi? Shwari bwana. Vipi? Omba napigiwa simu upatikane na askari wangu. Ah, bwana simu nimekaa bwana ndugu yangu bwana ankali. Kuna watoto wale bwana sijakaa sawa usiku nimepokea message tu. Si unajua simu yangu ilikuwa ina mwanga wa sigara. Nikalamtama, nikala kibao, nikapigwa kichwa kile cha kwa gazeti, nikanyooka, watoto wakachukua kila kitu. Ah, mapicha watoto gani wamekuleta mapicha kama hayo? Watoto wa Panyarodi bwana wale. Wale Panyarodi watoto walikuwa kwa 70. Mimi sikabu na mtu mmoja ujue. Watoto walikuwa kwa 70. Alafu sasa kama unajua historia ya Panyarodi wale wanatoka Dar es Salaam nzima. Kuna watoto kutoka Kingugi. Kuna watoto kutoka Kirungule, kuna watoto kutoka kwa mama Katembo, kuna watoto si kutoka Zakiem, kuna watoto kutoka Manzese, Kigogo, round about, Kigogo Sambusa, si kuna watoto wengine kutoka Keko Kimara, yani wale wanajiokota okota, ndio maana serikali inakuwa inapata wakati mgumu sana kuwakamata wale madogo, lakini wapo. Panyarodi anakutishia yangali. Mimi mwenyewe kila kuona jua kabisa kila chocho mimi najulikana watoto kibona nijua. Unakuwaje na kabwa kama hivyo afuni ambicho chochote. Sasa angali watoto 70 utapigana nao vipi acha kujitia uchizi mapicha ya kizungu yanakuharibu akili. Watoto 70 wewe upigane na watoto 70 wewe jetilia. Ah, sema unajua umekuletea dharau jua angali wangu basi maandishi jua. Ni kweli dharau. Kama hizo ungalipanga mapema mimi tungeingia chimba yote mmoja anajua. Ni kweli. Au sio? Ni kweli. Ila baridi wewe pole bwana. Au mazogele tu tunajua. Asante. Ngai hata 5000 na basi. Ndio basi nini sasa? Ngendembo kibao. Bwana mimi ndio kulikuwa nataka kuletea taarifa. Au sio? Na maana nilikuwa natoka zangu maskani najua tu ndagomiana na ngali muda wote sayo. Sayo yote. Bwana kule maskani. Eh, pale bwana muda wote sayo yote mimi nikachukua maisha mengine. Maisha mengine tena? Mauza? Ah. Mtoto mdogo anaolewa. Ah, kile kitoto kinaolewa? Eh, kile kinaolewa muda wote sayo yote atakula maisha. Eh, kitoto kimenoga kile. Eh, mtoto mdogo kwa akiolewa pale si unajua kwa wale mabwana wale. Wana uja kutuwa mchere. Ndiyo bwana ya. Kesho mapema tulikuli dua. Wanda kutuwa milioni zao tano. Sikio. Milioni tatu wa umambo kapangana nani weza menu mdogo? Sasa babu sinamando kukambia mimbo na nakuni mekuchana pasimu. Hautatikani babu tunakupigia na nini sasa? Wanapangaje kutuwa kesho milioni tatu wakati mea nkali sijeshirikisho kokota. Wanapata wapi mese? Sasa kapangana nani babu? So wipanga nyewe sisi upanda umamani. Au siyo. Sisi naishiki sisi kama sisi umamani. Kuyo babani ndo wao mipanga. Wewe usipende kulopoka lopoka kama hivyo. Ah, kwa nini uko upande wa mamani? Eh, uko mamani. Sina nguvu. Kwa yule mtoto sina nguvu. Eh, wewe si wa kike. Eh, tuko wote hadi huyu. Kwa sababu babako anaolewa. Yaani ile jamaa anakuja kuoa, wewe anakutambia kinoma bure mimi anakuwa atakuwa ananiogopa ogopa. Lakini wewe ukijichanganya kwa mlangoni, dada yako anaolewa. Wana foleni baba na madada wana. Eh, dada, eh, dada yako mzuri yule. Sikiliza sasa. Yes, tulia basi alkasusu zimefanya nini? Sasa hapo wanachotakiwa watoe hiyo hela. Wakishatoa hela pale inabidi sisi tukae kama familia tujue tunapanga lini harusi. Wewe leo leo watoe nani harusi? Babu ndo anapanga mzee. Hata kama usibonge basi. Haiwezekani. Haiwezekani ile mahali leo leo alafu leo leo. Na kuhusu babu wenyewe si ndo amepanga babu. Sasa mimi napanga kama mzazi mimi ndo mkubwa kwenye familia mimi ndo wa kiume yani wewe maneno mdogo anaambia kitu chochote mimi ndo na kauli ndio na sei upande wa mamani. Sasa kwa kesho mapema mimi hizo mambo mengine tantalila taarabu simaini. Nina kupangilia kama ankari kwa tukigumiana maisha mengine yaendelee. Kesho njoo pale mapema. Baridi. Mapema. Yaani wewe mama mdogo mbini hivi? Akiujua ule si tunaujua huu. Ah. Huu hapa. Kale kanzi kadogo kalisema kama unajua mbele si tunajua nyuma. Au sio? Eh, baridi. Kale kanzi kadogo kalisema kama unajua mbele si tunajua nyuma. Wewe nakubali ankari. Wewe. Baridi barafu. Yaani sasa hadi nikitembea barabarani napinda bega moja ili wasinikate. Na wewe ukome kumtuma mwanao aje kuchukua wanaume za watu kijijini. Katoka zake huko mjini na magonjwa yake anataka kuja kutumaliza sisi hapa kijijini. Sasa kwa taarifa yake sisi tushangundua pamoja na wewe mjomba wake. Sasa nakwambiaje? Ama zangu ama zake nikimkuta tena amesimama na mtu wangu. Kichwa chake halali yangu utakuja kumkuta hapo. Mwambie akome na wewe ukome kumtuma mwanao kuja kutembea na bwanangu. Usimtumbulie macho kama unioni. Na tabia ya umalaya mkome na wewe mwenyewe wapuuzi. Kazi tu kwa mabwana zake.
na kuhuliza wetu leo jipya. Wewe ndo mwanadamu mpya wa kwanza kuhumbwa. Au vyote ndo vinaanza kufanya kazi. Hapa duniani kuna viumbe vimekuja kuletwa tu vije visumbue watu, vitafuta sehemu ya kufia basi. Skoha! Skoha! Abenge! Sho! Sho hapa. Kwa hapa, sauna msimamia kama askari anachusha bendera. Hivi Skoha, unatambua kitu ambacho kimekuleta hapa kijijini? Natambua mjomba. Kuna nini ambacho kinachoendelea? Ni kipi sasa mjomba? Huna sehemu. Nikuulize wewe ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi sina chochote kinachoendelea mjomba. Umekuja hapa kijijini kuja kunasiana na waume za watu? Mwanangu Skoha, tekelezangu kuhambi. Hata waswahili wanakuambia kisigino hakikai mbele hata siku moja. Na hata barabara iwe na matuta vipi hauwezi kupanda viazi. Ngoja nkueleze. Mama, hata siku moja usijaribu kuonja asali kwa ncha ya kisu. Sasa wewe unapotembea na mume wa mtu unaonja asali kwa ncha ya kisu. Ni hatai. Wewe sio kusababisha mimi vile utoke huko napotoka nyumba karibia 30 haje kunitukana mimi. Mjomba sio kweli. Sio kweli mjomba ananisingizia. Anakusingizia wapi? Anakusingizia yeye mpuzi. Anakusingizia yeye kimempanda. Hani akili timamu. Ameacha nyumba ngapi? Bakao ngapi huko ametoka mpaka anafika hapa? Mimi mna mwanaume yote anayetembea naye hapa kijijini. Hakuna mjomba. Hata umetongozwa na mwanamke? Umetongozwa na mwanamke? Vema anakuja ananitukana mimi. Tena mkanya huyo mjomba wako hawezi kutembea na mume wangu. Nyinyi watu wapumbavu tu, ukoo wa kishenzi. Nyinyi mnatembea na wanaume za watu, mimi wa kutembea na wanaume za watu mimi naonekana na wewe sawa? Afu mjomba, ukizingatia mimi ni mtoto wa kike, natongoza kila kukicha. Lakini hakuna mwanaume yote aliyemkubalia hapa. Kwa hiyo ina maana hautembei na mume wangu? Mimi ama mwanaume yote natembea naye, wanasingizia tu. Wanakusingizia vipi? Sasa mjomba, mimi lakini si mtoto wa kike, nina lazima nitongoze. Na katika kutongoza hakuna mwanaume yote aliyemkubalia. Basi tuwe mwenye wasiwasi wake. Skoha, mimi sio kwamba nafanya hivi. Na kusema ukanihona mbaya. Mimi napenda maendeleo yako. Mimi inaniuma kuona wewe unaanza kupewa kashwa za kuanza kutembea na waume za watu. Mimi natamani hapa siku moja angekuja handsome boy. Uolewe na mwanaume anajiweza. Sawa mwanangu. Nisamehe, pole sana. Pole sana. Nimepata jaziba kwa sababu ya mtoto katuchanganya, kaniita mimi mlupo. Wewe na mtoto wako wote mlupo. Alafu paka kakazia kabisa, wewe una adabu. Ndio maana wewe huishi na mke, unakaa na mjomba wako, wote washenzi tu. Basi mjomba sikini, yameisha kwa kezi tena sana. Afu leo nataka mtoto ya uti. Auti ndo wako? Yani kito. Chukali flash kidogo. Hayo ndo mambo ya kudoko.